Naam, mtazamaji popote ulipo, karibu tena. Ni siku nyingine ya Ijumaa, tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 2021, ikiwa ndio mwezi wa pili wa mwaka 2021. Na kama kawaida inapofika siku hii ya Ijumaa, huwa tuna mengi sana tunayozungumza katika ukumbi wetu huu wa UoKoa Mombasa, ambapo kama kawaida tunazungumzia masuala mazima ya UoKoa Mombasa pamoja na UoKoa Kenya kwa ujumla, vitu ambavyo vinatugusa sisi kama Wakenya, vitu ambavyo vinatuathiri sisi kama Wakenya, na vitu ambavyo tunadhani kwamba tunavyo na vinatuumiza katika jamii yetu sisi Wakenya na wapwani kwa ujumla. Karibu sana mtazamaji popote ulipo na msikilizaji popote ulipo, na tunakukaribisha kwa moyo mkunjufu. Mimi ni Ismail Zema, na kama kawaida ndani ya jisaji moja hili huwa tunapata nafasi ya kuzungumza na wataalamu, tunapata nafasi na kuzungumza na wasomi kutueleza mambo tofauti tofauti kuhusiana kimisingi ya sheria na kimisingi ya jinsi mambo yanavyokwenda. Na siku ya leo, panapo majali, tutakuwa tunazungumza na wataalamu wawili ama wasomi wawili ambao watakuwa wanatufafanulia masala haya ambayo yamekuwa yakigonga vichwa vya habari sasa hivi. Tumekuwa tukiona katika runinga, tukisikiza katika redio kwamba kuna mengi yanaendelea, hususan katika swala hili la BBI. BBI ambayo imetokana na watu wanavyosema na handshake. Hadi kufikia sasa, baada ya handshake kumetokea BBI, na tumeona yale ambayo yanashuhudiwa katika taifa letu la Kenya, ambapo uchaguzi ni mwaka 2022, lakini hadi kufikia sasa mambo yanazidi kuwa moto katika taifa letu la Kenya, na yote inasababishwa na swala hili la BBI. Siku ya leo, mtazamaji, tutakuwa tunazungumza na sheria na pia nitazungumza na profesa. Profesa atakuwa analizungumzia swala hili kulingana na mtazamo wa kisiasa, na mwanasheria naye atakuwa analizungumza swala hili kutokana na mtazamo wa kisheria. Mwanasheria wangu ambaye tumeungana naye moja kwa moja akiwa jiji kuu la Nairobi, anafahamika kama Lempa Suyanka. Huyu ni wakili katika kituo cha Katiba Institute, ambapo ataweza kutujuza mengi katika ukumbi wetu siku ya leo. Karibu sana ndugu yangu Lempa, uweze kumsalimia mtazamaji pamoja na kujitambulisha wewe ni nani na unafanya shughuli gani. Asanteni sana watazamaji. Kwa jina naitwa Lempa, mimi ni wakili katika taasisi hii ya Katiba, na najivunia kuwa na nyinyi siku ya leo. Asante sana. Moja kwa moja tuelekee katika mada yetu ya siku ya leo. Lempa, bwana Lempa, tuelezee kuhusiana na BBI. BBI ni kitu ambacho ama ni jambo ambalo limekuwa kwenye masikio ya Wakenya. Kuna mmoja tu anajua BBI, hata hajui urefu wa BBI ni nini. Yeye anasikia BBI ni nini? Yeah, kama ulivyozungumzia hapo awali, ulitaja kwamba kuna wanaume wawili ambao ni wanasiasa ambao waliketi chini, baadaye wakasalimiana, ile unasikia ukiita handshake. Sijui kama huo ni utohozi wa ile kusalimiana. Wakati waliposalimiana, wakazungumza, wakasema kwamba kuna mambo tofauti tofauti ambayo yanajitokeza na mambo ambayo yamefanya uchaguzi zetu zifuatwe na ghasia mara kwa mara. Alafu wakakubaliana mambo 9 ambayo yako kwenye, ukisoma hiyo taarifa utayapata mambo yale, mambo 9. Alafu baada ya kuyaleta yale mambo 9, wakaitengeneza jopo la wazee, wachanganuzi, wanahistoria, wengine ni tunawajua kama wakufunzi, wanafunza katika vyuo vikuu katika kitengo cha siasa ama ile tunaita political science. Na wakaokota maoni kutoka kwa wananchi, wakasema kwamba kuna mambo ambayo yanatakikana yafanyiwe mabadiliko kwenye katiba, na ndio huu mchakato wa BBI ulipojitokeza, ambao kwa wakati huu nafikiria umefika kiwango cha bunge za ugatuzi kuijadilia na kuipitisha ili iende kwenye ile kura ya maoni. Na unazungumzia swala la bunge la ugatuzi kuweza kuchambua na watu waende katika kura ya maoni. Hebu tuelezee tu kwa ufupi kuhusiana na yaliyofanyika kwenye IEBC, kwa sababu nakumbuka signatures zilichukuliwa ama saini zilichukuliwa kwa Wakenya. Na baadhi ya Wakenya wanasema kwamba wengine walitia saini lakini walikuwa hawajui wanafanya nini. Labda tuelezee tu kwa ufupi
kile kilichofanyika kule IBC na baada ya hapo. Unajua sheria inamtaka mtu yeyote ambaye anataka kubadilisha katiba kwa njia ambayo BBI inatumia kuokota sahihi ili jambo hili lionekane ama lifanyike litoke kwa wananchi wenyewe. Na sahihi hizi walianza kuziokota, watu waliitwa katika kaunti fulani, kaunti zote wakaambiwa hapa ndipo mtu ambaye anaweza enda atie sahihi yake. Alafu baada ya sahihi zile kuwekwa na wananchi ama baada ya wananchi kuweka zile sahihi, IEBC ambayo ni ya kusimamia chaguzi inatakikana iangalie sahihi zile kama ni za ukweli ama ni za bandia, ndivyo sheria ile sasa ama ile pendekezo la kisheria la kubadilisha katiba liweze kupelekwa kwenye bunge za ugatuzi. Tunaelewana? Tunapatana? Kwa Lempa, na bila shaka tutakuwa tunaungana moja kwa moja na wewe. Na ndugu yangu Lempa, pole sana kwa kuweza mitandao wakati mwingine na changamoto. Tulikuwa tunalizungumzia swala hili la BBI. Labda pengine kwa njia tu ya urahisi kwa yule mama ambaye anakusikiza kuwa kule mashinani. Kwa yule mama ambaye yuko sasa hivi ndani Nairobi kule ndani kabisa haelewi BBI ni nini. Kwa ufupi tutamwambia BBI ni nini. Kwa yule msikilizaji ambaye yuko pale kwenye ambaye wa Kenya wengi wetu huwa tunafikiria hawaelewi, lakini utakuta mara kwa mara wanaelewa, wanazungumza, wanasikia taarifa ya habari, wamekuwa wakisikiza. Lakini kwa yule mama ama baba ama kijana pale mtaani, BBI ni jaribio la kuibadilisha katiba. Kuna katiba ambayo tulipitisha mwaka wa 2010 ambayo katiba hiyo ambayo sasa hii imekuwa ikitekelezwa kwa zaidi ya miaka 10, kwa sababu mwezi wa Agosti tutakuwa tunasherehekea miaka 12, miaka 11 tangu katiba hiyo ilipopitishwa. Ni katiba hii ndio inanuia kubadilishwa. Kuna vipengee fulani kama vile utawala, kama vile idara ya mahakama, kama vile bunge, kama vile kitengo cha vijana ambacho kitawekwa pale, vile seneti itabadilishwa iwe tofauti kuliko na ile tulio nayo sasa. Ni mambo kama hayo ambayo yananuiwa kuongezwa, na kuna mambo ambayo yanaweza tolewa pale kwenye katiba. Kwa sababu ukiangalia kwenye seneti wakati huu, kuna wale watu ambao walikuwa wanachaguliwa na vyama, hao watatolewa ili sasa kuwe na wale kina mama. Sasa kutakuwa na maseneta katika kaunti itakuwa ikitoa maseneta wawili. Kwa hivyo kuna yale mambo ambayo yamenuia kufanywa katika ile sheria ambayo inanuia kubadilisha katiba hii ili kufuatia mchakato huu wa BBI. Kwa hivyo BBI ni jaribio la kujaribu kubadilisha katiba ili waongeze mambo ambayo wanataka kuongeza na watoe mengine. Kwa hivyo BBI si ati ni jaribio la kubadilisha katiba ya Kenya. Hivyo ndivyo mtu wa kawaida anatakikana ajue kwamba kuna katiba ambayo ilipitishwa mwaka wa 1000 katiba ambayo ilipitishwa
mwaka wa 2010 na katiba hiyo ndio inanuia kufanyiwa ukarabati fulani. Wewe kama mwanasheria unaona kuna haja ya kuweza kufanya haya marekebisho ama hii katiba kubadilishwa? Wacha nizungumze kwa niaba yangu mimi mwenyewe. Nimesoma katiba na nimekuwa kutini kwa nikijaribu kutetea hii katiba na kuilinda miaka hiyo 10 ambayo iliyopita, kwa sababu wakati hii katiba ilipitishwa nilikuwa huo ndio wakati nilianza na mimi kufanya kazi ya wanasheria. Ukiangalia kabisa katiba hii hatujaitekeleza kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo na ukiangalia yale mambo ambayo yanatakikana yaletwe kwenye ile katiba ni mambo ambayo yanaweza fanyika kwenye hii katiba vile ilivyo bila kuifanyia ukarabati wowote. Hao ndio maoni yangu. Ukiangalia mambo mingi kama ni ukabila, kama ni jamii fulani kuwa ndio wanaongoza, wamekuwa kiongoza ama uchaguzi ukifanyika mtu mmoja anakuwa rais na wengine wanabaki nje. Ukiangalia katiba hii tuna serikali 47 ambayo tulikuwa hata tunafanya tetezi kwamba serikali za ugatuzi zimeundwa kulingana na jamii fulani, ile wasomi wanasema tribal lines, unaona. Lakini ukiangalia kwa kindani utaona kwamba kuna jamii fulani ambazo hazipo. Tuna jamii 42, tuna serikali za ugatuzi 47. Kwa hivyo kuna jamii ambazo zimewekwa na jamii zingine na wanafikiria kwamba wametengwa kwenye zile serikali za ugatuzi. Kwa hivyo kulingana na maoni yangu hakuna jambo ambalo katiba hii haiwezi fanya ambayo inatakikana ibadilishwe ndivyo ifanyike. Ukiangalia serikali hizo za ugatuzi, kama kuna watu wawili ambao wako kwenye serikali kuu, rais na makamu wake ama msaidizi wake, hawajachukua kila kitu kwa sababu kuna serikali 47. Sisi kwetu Narok tuna serikali, Wasamburu kuna serikali, watu kutoka Kwale wana serikali, Wataita wana serikali yao, Wakamba wana serikali tatu, Wajaluo wako na serikali kama tano, Wakikuyu wako na serikali kama tano. Na kusema wana serikali kama tano ni kumaanisha kwamba kuna ile njia ambayo imetolewa kwenye ukurasa wa 12, ile tunaita public finance, ile public finance. Ukiangalia ukurasa ule unatoa njia mwafaka ya rasilimali za umma kugawanywa kati ya serikali kuu na serikali za ugatuzi. Kwa hivyo sioni ni nini, sielewi ni nini hiki watu wanasiasa wanasema kwamba tutawachwa nyuma ili hali wana serikali za ugatuzi. Asante sana ndugu yangu Lempa. Bila shaka kama tulivyokujuza mtazamaji, tutaweza kuwa na wazungumzaji wawili, mtaalamu kiupande wa sheria na profesa kiupande wa siasa. Moja kwa moja niweze kumkaribisha ndugu yangu Profesa Halimu Shauri ambaye ni mtaalamu wa masala ya kisosiolojia, ni mhadhiri, amekuwa mhadhiri katika sehemu tofauti tofauti, amewahi kutembelea taifa la Ujerumani, amewahi kutembelea Marekani, Uganda, Tanzania, takriban ulimwengu mzima umeweza kuzungumzia masala mazima ya masala ya kisosiolojia pamoja na masala ya maendeleo katika dunia kwa jumla. Karibu ndugu yangu Halim Shauri uweze kuwasalimia watazamaji katika ukumbi wetu huko Mombasa pamoja na kuweza kujitambua rasmi. Asante sana kwa kunikaribisha. Nimeshukuru sana kupata nafasi hii ili kuweza kujumuika na Wakenya wenzangu na wengine ulimwenguni ili kuweza kujadili swala la kimaendeleo. Mimi kwa majina naitwa Profesa Halimu Shauri. Mimi ni profesa wa sayansi ya jamii na maendeleo na pia msimamizi wa kitengo cha sayansi ya jamii na elimu za binadamu katika chuo kikuu cha Pwani kikiwa katika kaunti ya Kilifi 003 katika zile kaunti za Kenya. Nimefurahi kuwa hapa na nafikiri niko tayari kupeana changizo zangu kulingana na mjadala wenye unaendelea. Asante sana. Asante sana. Bila shaka hapa profesa unazungumza na mwanasheria. Tuko naye mwanasheria anajulikana kama Lempa Sianka, na bila shaka mimi ambaye naendesha mazungumzo haya nafahamika kama Ismail Zema. Nije kwako moja kwa moja profesa.
kwa msingi wa kisiasa upande wako. Hebu tueleze maana ya hii BBI, maana hii ya handshake, kimtizamo wako kisiasa. Hili swala hili lote inamaanisha nini? Asante sana. Nafikiri swala la BBI ni swala ambalo lina kisehemu kubwa sana yake ni ya kisiasa, kwa sababu ni swala lilozalishwa na hali za kisiasa wakati wa uchaguzi, na wakati uchaguzi ule ulileta changamoto, kulikuwa na shida na changamoto kubwa sana kwa Rais Uhuru Kenyatta kuweza kuongoza nchi ya Kenya, kwa sababu nchi ya Kenya ilikuwa kama ambaye imegawanyika, yeye akiwa na kura za kumfanya kuwa rais, lakini mwenye alikuwa anamfuatilia kwa karibu Raila Odinga naye alikuwa na kura nyingi zaidi. Kwa hivyo ikawa ni vigumu nchi hii kuweza kuongozwa, na ikawa basi lazima kuwe na suluhu si ya kisheria. Maana yake suluhu ya kisheria ilikuwa imeshindikana, kwa sababu baada ya uchaguzi Raila alienda kotini, uchaguzi ukabatilishwa, na ulipobatilishwa uchaguzi ukafanywa tena, Raila hakushiriki. Sasa ikawa sheria imepoteza mwelekeo, ikawa sasa swala ni kutumike masuala ya diplomasia na masuala ya kisiasa. Kwa hivyo hawa wababe wawili wakakutana, wakazungumza, na walipozungumza mazungumzo yao, kwa sababu wao ndio walikuwa wamegawanya makundi mawili, mazungumzo yao yakazaa ile tunaita handshake, yani kusalimiana hadharani. Lakini waliposalimiana hadharani si wengi walijua ni yapi waliyozungumza walipokuwa faragani. Lakini waliposalimiana nchi ikawa iko na utulivu, ama ikapata ile hali ya kwamba sasa tunaweza endelea pamoja kama Wakenya, kama mahasimu hawa wawili wameweza kuzungumza na kuelewana. Kilichozungumzwa hakikueleweka kwa wakati ule. Kwa hivyo hiyo ndio inaingiza swala zima la siasa ndani yake, kwa sababu masuala yaliyojadiliwa kule ndani yalijitokeza baadaye. Baada sasa kuletwa zile points ambazo lile jopo la BBI lilitengenezwa. Kwa hivyo hii ni taswira nzima ya kuonyesha kwamba suluhu mara nyingi pengine inaweza isipatikane kotini, lakini suluhu ya masuala ya kibinadamu inatokana na mazungumzo, watu kukaa chini kuzungumza na kuelewana. Na wakati watu wanakaa chini kuzungumza na kuelewana, hiyo ndiyo siasa. Labda bado kurudi kwako ndugu yangu profesa, unadhani sawa handshake imekuwa, BBI imekuwa, lakini je, ni kwa faida ya Mkenya ama ni kwa faida sasa ya wanasiasa watu wawili peke yake? Mimi nafikiria BBI tuiangalie katika ngazi mbili. Ngazi ya kwanza inamfaidisha Mkenya, kwa sababu punde tu baada ya yale uchaguzi na kawa kuna ile changamoto ya kwamba ni vipi Kenya itaendelea mbele, nafikiri kule kusalimiana wale mababe wawili ilikuwa kwa faida ya Wakenya wote, kwa sababu Wakenya wote walikuwa na wasiwasi kwamba je, tunatoka hapa tunaenda wapi? Kuna Uhuru pande mwingine, Raila anataka kujiapisha pande ile nyingine, sasa hii nchi itakuwa na marais wawili. Kwa hivyo ile ishara ya kusalimiana kwa mkono nafikiri iliweza kufaidisha Wakenya wote, na pia nafikiri ulimwengu, kwa sababu ilileta sasa ile hali ya hata wale profesa sasa wamesalimiana kwa mkono watu wawili, na matatizo yako kwa Wakenya wengi ambao ni zaidi ya milioni 40. Sasa hawa watu wawili watawezaje kuleta matatizo, wanawezaje kukusanya matatizo ya Wakenya milioni zaidi ya 40 kwa hao wawili peke yake, na waweze kusema kwamba kusalimiana kwao wao inakuwa bora zaidi kuliko kwa wale wa Kenya ambao pengine walisababishana kuwekeana chuki, na walisababishana labda pengine kuuana, walisababishana labda pengine yule alikuwa ameoa huko pia akamwacha mke wake kwa sababu ya kwamba huyu ni wetu. Swala kama hilo profesa unalisemaje? Ndio ulikuwa unasema hapo, kwa ngazi ya kwanza nilikuwa ni manufaa kwa kila mtu, kwa sababu mwangaza ulionekana katika Kenya kwamba tunaweza kumbe tukasameheana na tunaweza tukasonga mbele kama wa Kenya. Nafikiri hilo ilikuwa ni faida ya handshake ya kila mtu. Baada ya hapo sasa, yale yanajiri baada ya handshake, sasa hapo ndo kuna changamoto. Manake yale yanajiri baada ya handshake ni mambo ambayo yanajitokeza wazi kwamba
kuna mambo ambayo yalijadiliwa kule ndani faragani ambayo wengi hatuyajui. Na sasa inaelekea kwamba ukiangalia BBI yenyewe yote unaipata kwamba imelenga mahali pamoja na imelenga sana wanasiasa wao kuweza kupata yale wanayoyataka na wakiapa kishogo yale wa Kenya wanayoyataka. Na ukiangalia asante vizuri BBI haimsaidii Mkenya wa kawaida, lakini inasaidia Wakenya wale wako kwa ile ngazi ya kisiasa, political class. Inasaidia Wakenya walio katika ngazi za kisiasa. Mtazamaji, tumekueleza kwamba tutakuwa tunalizungumzia swala hili kimisingi ya kisiasa ambayo tutakuwa tunamzungumzia, tunazungumza naye Profesa Halimu Shauri, na kimisingi ya sheria ambayo tunazungumza naye ndugu yangu Lempa ambaye ni mwanasheria katika kituo cha Katiba Institute. Kwako ndugu yangu Lempa, tatizo ni lipi hasa kwa sisi wa Kenya? Kwa sababu tunaangalia yale yanayojiri, je, ni sheria pengine za nchi ya Kenya si nzuri, labda pengine ni misingi ya vile zinavyotungwa hizi sheria ni mbovu, ama sisi wa Kenya wenyewe tuna tatizo gani? Asante sana bwana. Asante sana kwa swali lako hilo ambalo ni swali muhimu sana. Ukiangalia katika desturi kama wakati wote siku zote inji huwa na sheria, na kuna ile sheria kuu ambayo ni katiba, ambayo ukiangalia katiba ya 2010 ni moja wapo ya katiba ambayo inasemekana, na sio kusemekana tu, ni moja ya zile sheria katiba nzuri kabisa katika ulimwengu mzima. Ukiangalia katika sheria zingine ambazo zinapitishwa na bunge ama na hata serikali za ugatuzi, ni sheria ambazo ni nzuri kabisa. Ukiangalia katika gazeti la leo la The Star, nilikuwa nimeandika kama katiba kwamba sio utovu wa sheria hapa nchini ambao unafanya jumuiya yetu ama inatufanya sisi kuwa wafisadi zaidi. Ukiangalia katika zile takwimu hutolewa mara kwa mara, utakuta kwamba Kenya iko namba 2 kwa ufisadi ama namba 3. Na ukiangalia Kenya ni moja ya nchi ambayo iko na katiba imezungumzia ufisadi. Kuna zile sheria za kimataifa, ile International Convention Against Corruption, kuna ile ya Kiafrika, kuna sisi wenyewe tuko na yeye wetu Ethics and Anti-Corruption Commission, tuko na kila kitu. Lakini ufisadi bado huko. Ukiangalia katiba yetu hii tulipitisha mwaka wa 2010, ilikuwa ni kubadilisha kabisa utawala na kulete maadili. Hata kuna kuna ile tunaita maadili ya kitaifa na utawala. Lakini miaka 10 hatujaona. Wale wakora ambao walikuwa wanashinda kwenye siasa wakati ule ndio tu wanaoshinda saa hizi. Na wakienda kule bungeni, wakienda ile serikali za ugatuzi wale ma MCA, kitu cha kwanza wanatekeleza ni zile tumbo zao. Unaona? Lakini sheria iko mwafaka. Sheria iko na nguvu zaidi. Ukiangalia vipenge vyote, hakuna ile unasema hapa kuna mwanya naweza pitia, pale naweza pitia. Kwa hivyo kulijibu swali lako ni kwamba ile shida iko ni kukosa ile tunaita goodwill kutoka kwa wanasiasa. Sijui Profesa Halima Shauri atanitafsiria hiyo goodwill kwa Kiswahili. Ukiangalia kuna sheria zote nzuri za sheria za kikatiba, sheria zinazopitishwa na bunge na sheria za hapa, hata sheria za kitaifa, ile mikataba ya kitaifa ya kimataifa tuko nayo ya uongozi bora. Lakini ukiangalia katika uongozi wetu, wananchi wanalia, hakuna maji, hakuna hospitali. Ukiangalia shule zetu za msingi wakati huu, ile shule Profesa Halimu Shauri alipoenda wakati alikuwa kijana mdogo, ile Lempa alienda, mimi siwezi mpeleka mtoto wangu. Kwa nini? Kwa sababu tumeziwachilia, tumefanya shule, na kuna ile haki ya masomo katika kipengele cha 43 ya katiba. Tumezifanya shule zetu, tumeleta ile tunaita apartheid. Wakati huu mahali tunaelekea sasa, tunaendelea kuziharibu shule za upili. Alafu tutaziharibu vyuo vikuu vyetu ili wawekezaji wa kibinafsi waweze kuwakamua wananchi. Hiyo ndio shida hii, kutokuwa na ile goodwill ya kutekeleza sheria. Sheria zipo, ziko mwafaka, ziko nyingi. Ukisoma katiba yetu inaelezea kinagaubaga yale mambo tunatakikana tufanye ili tutoke kwenye hii kitu kinaitwa third world country na tuwe first world country. Wanielewa? Kwa hivyo kuna sheria mwafaka,
Jibu langu, jibu la swali, swali lako ni kwamba kuna sheria, kila kitu hakipo, ni ile tunaita goodwill kwa kimombo. Kuna sheria, kila kitu kipo. Kwako Profesa Halim Shauri, labda kwa picha ya kisiasa, kimtizamo wako wa kisiasa, tatizo unadhani ni gani kwetu sisi wa Kenya? Je, unadhani ni ule mtindo ama system ya uchaguzi katika taifa letu la Kenya? Unadhani tatizo ni wanasiasa wetu ama unadhani ni vyama vyetu vya kisiasa ndio vinaleta tatizo katika taifa letu la Kenya kimtizamo wa kisiasa? Ni swali zuri sana hilo, na ni swali ambalo limejikita katika uongozi kama mwenzangu alivyotaja. Nafikiri lazima tutofautishe wanasiasa na viongozi. Sisi tuna wanasiasa, hatuna viongozi. Kwa hivyo changamoto yenye tuko nayo kubwa ni kwamba viongozi wetu hawana ndoto, hawana ruwaza, hawajui wanataka kutubeba wapi na watupeleke wapi. Tukiangalia changamoto zetu tulizokuwa nazo kama Wakenya, hata baada ya kuchukua uhuru, changamoto zile zinazidi kuwa changamoto na zinazidishwa kuongezeka. Tulikuwa na umasikini, umasikini umekithiri kwa sababu hakuna ndoto ya kuweza kuchanganua Wakenya kuwatoa kutoka kwa umasikini. Saa hizi tunazungumza masuala ya hasla na dynasty. Ni masuala ya kuanguka kwa uongozi kwa sababu shida ya umasikini, shida ya kukosa ajira ilianza toka tulipochukua uhuru. Tunajiuliza basi shida ilianza kutunyeshea wapi kwamba tumekuwa na shida hii ya umaskini miaka zaidi ya 50. Masuala ya magonjwa, tumekuwa wagonjwa na tunazidi kuwa wagonjwa kama Wakenya. Hospitali zetu ndio venye ziko kwa sababu viongozi hawana ndoto. Viongozi wenye tuko nao ni wanasiasa, na wanasiasa wanaongozwa na ulafi kama binadamu, ama wanaongozwa na mambo yao binafsi. Bora mimi nipate na mimi basi niwe na waongoza wengine, au wengine watajua wenyewe. Kwa hivyo nafikiri changamoto kubwa iko hapo kwa ulafi na kukosa viongozi wenye wana ndoto, wenye wana vision ya kuweza kubeba Wakenya na kuwapitisha ngambo ile nyingine ya maendeleo. Kwa hiyo tuseme kama ulivyosema kwamba hatuna viongozi, tuna wanasiasa. Kwa hiyo jamii zetu wa Kenya sisi badala ya kuwa na viongozi tuna wanasiasa. Sasa kimtizamo wako sasa ni lipi la kufanya kuhakikisha kwamba tunapata viongozi si wanasiasa? Changamoto kubwa inachangiana pia na kwamba tumetawaliwa na hawa wanasiasa. Wametutawala kwa sababu wao wanaunda vyama vyao vya mfukoni. Sasa vile vyama havina mpangilio, yani havina ideology. Vile vyama vinaenda edha na mtu ama vinaenda na ukabila. Kwa hivyo wakati tunachagua watu watuongoze, mara nyingi huwa hatutumii vigezo venye vinatakikana kuchagua kiongozi. Mara nyingi siasa za Kenya zinaenda na ile tunaita retail politics, yani watu wapewe kitu ndo wachague kiongozi. Kwa hivyo kiongozi anapowapa kitu, see, yeye si kiongozi, yeye anajaribu kuwa manipulate, yani anawajaribu kuwaingiza box. Anawapea shilingi 50-50, shilingi 200-200, wanachagua mtu mwenye hafai wala hajielewi, lakini huyo ndiye anachaguliwa kuwaongoza. Kwa hivyo changamoto kubwa iko na sisi wa Kenya, lakini imezalishwa na kujengwa na wanasiasa kwa maksudi, kwa niaba ya manufaa yao binafsi. Kwa hiyo kiufupi unasema kwamba ndio maana kuna kila mwaka kunatokea vyama vya kisiasa. Kila mwaka kunatokea wanasiasa ni wale wale, lakini wanakuja na ngozi nyingine. Ina maana hiyo Profesa Halim Shauri? Wanasema msitu ni ule ule, lakini msitu ni mwingine, lakini manyani. Manyani ni yale yale, anajua maembe yako wapi. Kwa hivyo wanakuja na chama kipya kwa sababu wanajua nyani, yani sisi wapiga kura ni wale wale. Watatupa shilingi 50-50, basi chama kiwe kimebadilika, kimekuwa sijui ndizi, sijui kimekuwa embe, lakini wapigaji kura ni wale wale. Tunawajua, tukiwapa kitu kidogo, basi wao wanatusupport. Kwa hivyo nafikiri ni wakati mzuri kwamba Wakenya waweze kuangalia ni kigezo gani kinatakikana kwa mtu anayetakana awaongoze. Si kupewa kitu mfukoni. Ukipewa kitu leo, kesho je na kesho kutwa? Kwa hivyo uongozi ni ule wa kuleta mambo yanadumu, yani sustainable activities, si kupewa shilingi 50 na kuweka mfukoni.
Asante sana mtazamaji unao nafasi ya kuweza kuuliza swali. Mtazamaji unao nafasi ya kuweza kufuatilia mazungumzo haya moja kwa moja katika ukumbi wetu wa Okoa Mombasa Facebook Live. Kama kawaida kila Ijumaa huwa tunakuja moja kwa moja tunazungumzia masuala mazima ambayo yanaathiri Mkenya kwa ujumla, Mpwani kwa ujumla. Na siku ya leo tunao wataalamu. Tunaye mwanasheria kutoka katika kituo cha Katiba Institute. Anafahamika kama Lempa Seyanka, na naye pia tunaye Profesa Halim Shauri ambaye ni mhadhiri mkuu mhadhiri katika chuo cha Pwani, ambapo tunazungumzia kiupande wake anazungumzia masuala haya ya BBI kimisingi ya kisiasa, naye Lempa anazungumzia masuala haya kulingana na sheria. Kwako Lempa, katiba ilipitishwa mwaka 2010, na kumbuka enzi hizo wa Kenya walijitokeza kule Nairobi kuweza kusherehekea katiba mpya. Hadi kufikia sasa Lempa, unadhani kwamba tuna lolote la kujivunia? Tuna haki, tunaweza tukasema tangu muda wote huo, je, katiba hii imetekelezwa ipasavyo? Asante sana kwa swali hilo. Kuna mambo ukiangalia katika katiba na katika maisha ya kawaida, kuna mambo ambayo yamefanyika ambayo ni mambo mazuri. Ukiangalia katika serikali za ugatusi, saa hii Joho ana pesa na Mvurya kuna pesa kule Kwale, Kingi ana pesa kule Kilifi, na Samboja kuna pesa zake pale Taita Taveta. Na pesa hizi ziko katika wilaya ama kaunti zote. Ukiangalia hapo awali, rais alikuwa anatoa pesa zote, yeye ndiye alikuwa anaamua maendeleo yataenda wapi. Na ndivyo rais mstaafu ama rais ambaye aliaga dunia anaitwa Moi alikuwa yasema kwamba maisha mabaya siasa mbaya, kwa sababu alikuwa na ule mfuko wa kitaifa. Kama hakubaliani na siasa zako, anasema basi na wewe utakaa na maisha hayo mabaya. Lakini ukiangalia katiba tuliyo nayo sasa, Rais Uhuru Muigai Kenyatta ama rais yoyote mwingine atakayekuja hawezi sema siasa mbaya maisha mbaya, kwa sababu kuna ile formula ambayo imewekwa katika ile maadili ya fedha za umma, chapter 12 ya constitution. Akikiuka hiyo, lazima mtu fulani awe ni yuko itio mtata, awe ni Lempa, awe ni Katiba Institute, atakimbia pale mahakamani na kusema kwamba fedha ambazo zinatakikana ziende Msambweni ama ziende Kwale ama ziende kule Narok au ziende Samburu hazijafika, na hakuna sababu ambayo imetolewa isipokuwa hiyo ya siasa mbaya maisha mbaya, ambayo inaweza kupimwa kikatiba na kuonekana kwamba kaunti fulani ama serikali ya ugatusi fulani haitakikani ipewe pesa. Kwa hivyo hilo ni jambo moja ambalo tunaweza kujivunia. Si jambo lingine la kujivunia, ukiangalia katika chapter 4 ya constitution vile ilivyo, utakuta kwamba zile haki za kibinafsi, ile tunaita fundamental rights and freedom, ukiangalia wakati huu kuna Wakenya wanaweza kujielezea. Wakati uliopita ilikuwa ni nadra sana hata wewe kuandaa mazungumzo kama haya bila kuogopa nani atakayesikia na nani anayesikiza. Na baada ya mazungumzo kama haya, ungeweza wewe kama mwandishi wa habari ama kama mmoja ambaye anatoa kama panelist, unakuja unachukuliwa, unapata wale makashero wa serikali wanakuja wanakuchukua, wanakuambia hamkuwa mnazungumza mambo au mlikuwa mnazungumza mambo ambayo yanaweza zua rapture katika jumuiya. Pia ukiangalia mahakama ina ile tunaita independence. Unaona? Kuna mahakama iko na hiyo independence. Ukiangalia vile Maraga na wenzake wamekuwa wakiendesha mahakama na vile Mutunga alikuwa anaendesha mahakama, kuna uhuru wa utendakazi wa mahakama, kuna hata uhuru wa mtazamo. Wakenya wanaona wanajihisi kwamba isipokuwa katika utekelezaji wa sheria, wananchi wa kawaida hawaoni kesi zao wanazozipeleka mahakamani zikienda haraka kama wangetaka ziendelee, na haswa zile kesi ambazo ni za mashamba ambao wanasheria na watu wa kawaida husema mimi siendi mahakama kwa sababu ya shamba, kwa sababu kesi za mashamba hazikuishi. Unaenda leo unawasilisha kesi leo,
kesi inakaa inaamuliwa miaka 20, wengine hata wala walikuwa kwenye hiyo kesi washafariki. Lakini ukiangalia kwa jumla, kuna mambo ambayo tunataikana kutekeleze kwenye hii katiba. Ndivyo tuanze kufikiria vile tutakavyoibadilisha. Kwa sababu, kama nilivyosema hapo awali, asilimia kubwa zaidi ya katiba hii haijatekelezwa. Kwa hivyo sijui kwamba tutakapotekeleza asilimia ambayo iliyobaki, ndivyo tutafikiria kuibadilisha tena. Na ukiangalia katika nchi zilizoendelea ambazo na demokrasia ambazo ambazo zimeendelea, kubadilisha katiba ni nadra sana. Kwa sababu katiba ndio ni kama ile compass, ndio inatoa mwelekeo ama inatoa mwelekeo upi taifa litakalofuata. Kwa hivyo tunatahikana wakati tunabadilisha katiba tuwe waangalifu zaidi ili tusiharibu ile foundation, unaona, ya nchi yetu ama ya utawala wetu. Kwa Kenya ndugu yangu Lempa, awe na imani ya kwamba hii katiba hadi kufikia sasa, tangu 2010 hadi kufikia sasa, katiba iko sawa, na kama iko sawa aifuatilie kivipi, kwa sababu hali ndio tunaiona kimsingi ya kisheria. Kenya, unajua paka sasa hivi wengi hawajui kama anaweza kwenda kotini, pengine kama kuna jambo limetokea kuweza kwenda kusimamisha, ana uwezo wa kufanya hivi. Kwa Mkenya, kwa wewe kama kimsingi ya kisheria utamwambiaje? Wakenya wanataikana wajue kwamba kwanza wana jukumu la kuilinda hii katiba. Ukiangalia katika kipengee cha 3 kinasema kinagaubaga kwamba ni jukumu la kila mwananchi kulinda katiba hii. Na ukiangalia katika kesi ambazo katiba hizi tumefanya kesi hata huko mwamba wa pwani, kuna ule mradi wa coal power plant, ule makaa ya mawe ulikuwa ufanyike kule. Wananchi wa Lamu wakasema hatutaki makaa haya. Kwa hivyo na ukiangalia hata wavuvi, ukiangalia ile bahari, ukiangalia katika ile Bill of Rights, mahakama iliweza kusema kwamba watu wa pwani, kama sasa wale watu ambao wanapakana na bahari, wana ile haki ya kutumia ile bahari ili kujikimu wao wenyewe na kujikimu economically. Unaona, wananchi wakisoma hii katiba, na kuna shida kwa sababu katiba yenyewe, na tulienda kule Kwale Kilifi wakati tu katiba hii ilipopitishwa, na tukazungumza na bunge la ugatusi kule, wakatuambia kwamba wako na shida kubwa kabisa, kwa sababu kama ni katiba hii haijatafsiriwa kwa lugha ambao wanaelewa Kiswahili. Tumeitilia lugha ya kimombo ama ya kikoloni. Tunachukulia Kiingereza kuwa ni lugha ambayo ni kama ni ya kifalme ama ni ya kimungu hivi. Na ukiangalia ibara ya 7 inasema kwamba Kiswahili ni lugha ya taifa. Unaona? Ni jambo la muhimu kama tungezitafsiri hizi sheria ili wale ma MCA wanaenda kule kwenye bunge la gatusi wanaelewa katiba yenyewe, wanaelewa ile sheria ya County Government Act, na wanaelewa sheria zingine. Ndivyo wanapopitisha sheria kule Kilifi ama hapa Narok ama Meru, wanaelewa, kwa sababu si kila mtu mwenye anaelewa hii lugha ya Kiingereza. Kwa hivyo kuna mambo ambayo kuna changamoto, na tunataka ni ile tu goodwill, kama vile profesa alisema kule, kutojitolea kwa viongozi wetu ili kuongoza umma, ili umma upate kujitekeleza na kupata yale maendeleo endelevu, ile sustainable development, ambayo ni baadhi ya maadili ya kitaifa. Ukiangalia katika ibara ya 10, ukiangalia katiba hii haina dosari yote. Hakuna ile dosari unatakikana ubadilishe, isipokuwa ni mahali pamoja kidogo kidogo, lakini si kuichukua katiba muanze kuifanyia ukarabati kulingana na matakwa ya wanasiasa, lakini si mwananchi wa kawaida. Kwa sababu asante sana Lempa. Hapo ndugu yangu profesa Halim Shauri, ndugu yangu mwanasheria Lempa amezungumzia masala ya wanasiasa, tukichukulia masuala haya ya kisiasa, tunajichukua kama swala la kisiasa. Kwako wewe kama profesa, unadhani haya yanayojiri sasa hivi, haya ambayo tunayaona, ni masuala ambayo yanahusiana kikatiba ama ni masuala ya urithi wa kisiasa? Kwa upande wako kama profesa.
Nafikiri swali zuri kabisa, kwa sababu katika changamoto zenye zimezalisha BBI haziambatani kabisa na masuala ya kikatiba, na nakubaliana na Lempa 100%, kwa sababu masuala yale yalizalisha mazungumzo mazima ya BBI ni swala kwa mfano la tukichaguana tunapigana. Tukichaguana tunapigana. Nafikiri lazima hapo sayansi itumike. Tutafute sababu za kupigana. Na sababu za kupigana ziko na tunazijua. Na tukisema kwamba sababu za kupigana ni sababu za kisheria, tunakosea hapo. Mgonjwa akishikwa na homa la malaria, lazima ujue kitu gani kinasababisha malaria. Lakini sisi hatuendi kwa sababu zenye zinasababisha malaria, tunaenda kwa masuala mengine kabisa tofauti. Watu walipopigana wakati wa election zetu karibu zote, hapo changamoto ziko na hatujaziingilia ndani tukaziangazia. Changamoto ya kwanza nimesema ni siasa za kioski. Siasa za kioski kwa sababu Wakenya wengi wanaachwa na njaa, wanaachwa maskini ili waweze kuja kupewa peremende ili waweze kupiga kura. Kwa hivyo wengi tunaenda kupiga kura kwa sababu hatuendi kuchagua viongozi, lakini kwa sababu tumepewa premendi. Changamoto nyingine ya Kenya ambayo hata BBI haijaigusia ni swala zima la kusambaza ama kugatua tribalism. Ukiangalia katika afisi za serikali kuanzia wakati wa Moi hata wakati wa Kibaki hata sasa, utaangalia kwamba vile viongozi ama afisi tofauti za serikali zilivyoundwa, ukiziangalia unaziona zina misingi ya wale waliokuwa pale juu. Ukiangalia provincial administration kwa mfano, utaiona ina misingi ya wale wenye pale juu. Wanagatua ethnic composition ya sehemu zote ama vyo vyote vya kiserikali. Hapo ndio kuna shida. Ndio unapata watu wengine wanauliza sisi tuna nafasi gani katika serikali. Swala zima la predatory state, yani hii inchi ina wakubwa kula wadogo. Yani ni kama vile jangwani, wale wanyama wakubwa wanakula wanyama wadogo. Sasa wale wenye na mamlaka ya kisiasa wanatula sana. Na kuhakikisha kwamba wanaendelea kutukula na kutumaliza, wanaleta swala zima la fujo ambayo liko very structured. Yani wanaleta structure of violence. Yani kuweza kutufanya tuwe waoga, kuweza kutufanya tusiulize haki zetu. Kwa hivyo kuna masuala muhimu ya kimsingi yenye Mkenya anaumia, yenye hayako kabisa katika swala zima la BBI. BBI inakosa kabisa kuyasuluhisha mambo hayo. Masuala kama ya hujuma za kihistoria, historical injustices, BBI imenyamaza. Masuala kama ya ardhi ambao ni masuala sugu ya sehemu nyingi, gatuzi nyingi za hapa Kenya, ikiwemo gatuzi za pwani. Swala sugu la ardhi, hata kule Ramisi Msambweni, kwa mfano, kuna mwekezaji kule, watu wanapigana na ardhi na mwekezaji, lakini BBI imenyamaza. Sasa hii BBI, lazima tuichunguze na tuipige darubini. Tunaipiga darubini vipi? Kwanza, ilikuwa ni process ambayo haikuwa na mwangaza. Kizungu anaita opaque, yani huoni ndani, kwa sababu ilizungumziwa ndani ya chumba kati ya watu wawili. Lakini la majabu ni kwamba kati ya wale watu tisa wa lile jopo, kati ya wale watu 14 wa lile jopo, watu tisa walikuwa wanatoka kwa hao mababe wawili. Wale lile jopo lile la BBI, watu 14, lakini watu tisa walikuwa either wa Uhuru ama ni wa Raila. Sasa inakuonyesha kwamba ndani ya BBI kulikuwa na chembe ya siasa, yani political interest ilikuwa iko hapo, chembe ya siasa. Hii masuala mazima ya public participation ilikuwa ni masuala ya kuraba stamp, yale mambo yaliyozungumziwa gizani. Kwa hivyo sisi lazima tufate yale tumeambiwa. Pengine kwa kupenda viongozi wetu, pengine kwa kupenda peremende. Na umeona hii swala la peremende sasa limeanza kujikita.
Mesikia ma MCA wanapewa premende. Ujua premende yangu mimi na premende ya MCA ni tofauti. Mina pewa premende ya kijiti, lakini premende ya MCA ni gari. Bila shaka Professor Hayo, Professor Halim, Hayo tutaya. Ya, nadhani ni swala ambalo nafaa tulizungumze kwa kina hapa kwa peremende, peremende ya kijiti na peremende ya gari, lazima tupazungumzie kwa kina. Lakini kwako mwanasheria ndugu yangu Lempa, profesa amezungumza kuhusiana masala mazima ya public participation in Kenya kuhusishwa katika mchakato mzima huu wa BBI hadi sasa hivi ambao umefika katika baadhi ya maeneo bunge. Je, mwananchi alipata nafasi ya kuweza kuhusishwa katika mchakato mzima huu wa BBI, pengine alipata nafasi ya kutoa maoni yao, na kama walipata, je, ilikuwa ni kama alivyosema profesa kwamba ilikuwa tu danganya toto ama ilifanyika kama inavyostahili? Asante sana kwa swali hilo nzuri kabisa. Ukiangalia katika kanuni za utawala na kanuni za utawala na uongozi, ile tunaita national values and principle, utaona kwamba kuhusishwa kwa umma, ile public participation, ni jambo ambalo lina umuhimu mkubwa sana. Na ukiangalia public participation, hii ama kuhusishwa kwa umma, umma lazima kuhusishwe katika sera na katika kuunda serikali, kuunda sheria. Na ukiangalia wakati huu tunaunda sheria ambapo inasemekana mchakato huu wa BBI ni wa kubadilisha katiba. Na ukiangalia zile kesi ambazo zimefika mahakamani, kuna majaji wamesema umma uhusishwe kwa njia hii. Ukiangalia kimazingira, kuna ule utaratibu ambao umma lazima uhusishwe. Ukiangalia katika kupitisha sheria katika serikali za ugatuzi, kuna ule utaratibu wa kufuata ndivyo hiki kipengee kitiliwe maanani cha kuhusisha umma. Kwa sababu sheria katika siku zote hutungiwa umma. Sisi wenyewe ya sheria. Waswahili husema mchimba kisima huingia mwenyewe. Lazima wakati tunachimba hiki kisima kwanza, tujue tunakichimba kiende fiti ngapi chini, ndivyo tusiingie kisima chenye hatuwezi kujitoa. Unaona? Kwa hivyo hiyo ndio maana kamili ya kuhusishwa kwa umma. Ukiangalia katika hii BBI, ndio walisema hawa watu tisa na wengine sita ambao walikuwa wanazuru kaunti fulani fulani wakiokota maono. Sijui kama kwamba tukipima kule kuhusishwa kwa umma, kama vile mahakama yamesema, mahakama ya rufaa, jaji mstaafu Willy Mutunga alitilia maanani sana sana kuhusishwa kwa umma katika masuala ambayo yanawahusu wananchi. Kwa sababu mtu hawezi kaa kule apike chakula chake bila wewe mwenyewe kujua chakula hiki chapikwa na nini, labda kina sumu kule ndani. Lazima wewe mwenyewe uwe unaelewa. Na ni sidhani kwamba tukitilia maanani kuhusishwa kwa umma, hawa wazee ama hawa watu 14 ambao walizunguka, sioni kama walizunguka na kuhusisha umma wote. Ndivyo hata ile taarifa kama vile profesa alivyosema walioitoa, ndivyo unaona umma bado unauliza maswali. Kuna yale mambo walizungumza kwenye kikao cha faraga kama vile profesa alisema, yenye umma ulikuja kujua baada ya kuchapishwa kwa ile sheria ya kuibadilisha katiba. Kwa hivyo kwa maoni yangu na kumtazamo wangu ni kwamba watu wangezungumza zaidi, umma, watu ambao wanaotungiwa sheria wangehusishwa na kuelezewa kinagaubaga kwamba sheria hii inawahusu nyinyi wenyewe, na mtoe matakwa yenu kabla sheria hii haijapitishwa. Kwa sababu unajua kubadilisha katiba ni jambo ambalo ni nadra na ni ngumu sana. Kuna ile tunaita flexible constitution na zile rigid constitution. Ukiangalia kama hii yetu ni rigid, kwa sababu unaona kama ingekuwa ni rahisi, ni njia rahisi, wangekati tu pale bungeni na kubadilisha. Lakini inawabidi wachukue zile sahihi, wazungumze na wananchi, zipelekwe kwenye serikali za ugatuzi, alafu na pia sheria ile uchaguzi wa ile referendum ifanyike,
ama kura ya maoni. Na bila shaka asante sana ndugu yangu Lempa kwako. Naona muda unazidi kuyoyoma kwa mtazamaji ngalau tuwapatie yale ambayo yalikuwa yamebaki. Lazima tuyagusie kidogo kwa njia moja ama nyingine. Kwako Profesa Halim Shauri, tayari mswada umeanza kupitishwa katika baadhi ya kaunti. Muona kaunti moja tayari waliweza kupitisha ule mswada. Tuliona wabunge ma MCA wakisema yes na nay. Tuliona wakishtuma mambo kama hayo. Lakini kitu ambacho wengi wanatatizika ni kwamba tuliona kulikuwa na mkutano na rais na baadhi ya wengine wakaweza kuahidiwa ulivyosema peremende, lakini si peremende za kijiti, ni peremende za magari. Tukamwona pia kiongozi wa upinzani ama kinara Raila Odinga naye alizungumzia pia hilo swala, akasema kwamba hakuna tatizo kwa MCA kupatiwa gari, itakuwa siku hongwa lakini ni pengine nafasi yao. Je, kwa Mkenya swala kama hilo unalizungumziaje, na kwa Mkenya je unaona atakuwa na haki yoyote hapa tayari kama viongozi walishazungumza hayo profesa? Asante sana kwa swali hilo, na nafikiri kwanza nianze kumpongeza mwenzangu Lempa kwa vile alivyoleta swala la public participation. Na nataka kumpongeza kwa kwamba mwanasiasa mkongwe, mpiganaji wa haki za kibinadamu Mahatma Gandhi, na moral philosophy yake ama ile falsafa ya kimaadili, anasema ukitaka jambo liwe inclusive, yani liweze kujumuisha kila mtu, lazima process yenyewe pia ikuwe inclusive. Sasa tukiangalia swala zima la BBI lilikosa hiyo inclusivity, lakini tunataka lialafu li include kila mtu. Ndio maana limeleta shida ya kuleta paka watu wapewe peremende, kwa sababu tulianza makosa na hatuwezi kufikia inclusivity kama tulianza kama hakukuwa na inclusivity. Kwa hivyo ni swali moja zito, lakini mimi nataka kusema hivi kwamba swala la katiba ni swala la maisha. Na swala la katiba ni swala ambalo ni swala very serious, kwa sababu hii dunia tunaiishi kwa sababu ya sheria. Sheria ya dunia, sheria ndizo zimezagaa katika maisha ya binadamu. Utamaduni ni sheria. Unaelewa? Utamaduni ni sheria, policies za organizations ni sheria, guidelines ni sheria, standard operating procedure ni sheria, customs ni sheria. Yaani hii dunia ni sheria tu. Kwa hivyo bila sheria nzuri, hii dunia haiwezi enda vizuri na kwa amani. Na tunaona kwamba tulitengeneza katiba nzuri yenye inasifika ulimwenguni, lakini hatujaipa wakati. Hatuwezi badilisha katiba kama kifungu cha mashairi. Yaani baada ya siku tatu mbili tunabadilisha katiba. Katiba ni kifaa cha kutumiwa na jamii kwa muda ili uweze kujipima kwamba je, katiba yetu inatusavu sisi vizuri ama katiba yetu ina changamoto. Hatuwezi kujua changamoto za katiba baada ya kuigusagusa miaka 7, miaka 8, tunataka kubadilisha tayari. Watu wanachukua miaka. Katiba ya Amerika kwa mfano, inachukua miaka. Sasa sisi tunatengeneza katiba, kesho tunabadilisha, kwa sababu haitunufaishi sisi wenyewe binafsi. Kwa hivyo mimi naweza kusema kwamba swala hili lichukuliwe kwamba ni swala la maisha ya Wakenya wote. Si swala la peremende. Wachukuao peremende wachukue, lakini ni muhimu sauti zetu zisikike kwamba kuna makosa yamefanyika na hii process haikuwa inclusive na haiwezi kuwa inclusive mpaka mwisho. Lazima turekebishe yale makosa ili tuweze kuona yale mambo ambayo yanamuumiza Mkenya ndiyo yamo katika katiba. Ukiangalia Azima, mabadiliko yenye nafanya kwa katiba, kwanza yatakuwa gali zaidi. Hizo pesa tutatoa wapi? Kenya saa hizi deni linajaribu kupita trilioni 7. Alafu tunaleta katiba yenye itakuwa na raisi, sijui itakuwa na prime minister, sijui itakuwa na madeputy. Sasa huyu mwananchi wa kawaida mwenye anataka muogo na karimati na ugali yaeke mezani, anatoa wapi? Ama atakuja kula huko kwa deputy prime minister? Ama atakuja kula huko kwa sijui leader of opposition? Bana, lazima tuangalie mambo yenye yanagusa akili ya binadamu na mambo yenye yanaenda na usasa na sayansi. Kama kuna shida, tutafute shida inaletwa na nini na suluhu ni nini. Suluhu si kubadilisha katiba. Suluhu ni uongozi. Ndio huko na shida.
Suluhu ni uongozi ndio kuna shida. Ndugu yangu Lempa, katika hilo swala ambalo mlizungumzia Profesa Daktari Halimu Shauri ameweza kuzungumzia swala la kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo tayari bado havijatekelezwa katika katiba hii ambayo tulipitisha mwaka 2010 na tayari tunataka kufanya marekebisho. Tuna vitu kama tu third gender rule ambayo iliweza kuzungumziwa sana, imepita katika, imefika katika bunge lakini imeregeshwa zaidi ya mara kadhaa na vitu kama hivi. Labda pengine unaona kuna haja sasa hivi kwa wanawake, vijana na Wakenya kwa ujumla kuweza kuweka akili zao katika swala hili la BBI, kura ya maoni pengine kwako kama mwanasheria. Ya, ukiangalia kuna watu ambao wametengwa kihistoria, na hao ni kina mama na vijana, kwa sababu ya vile profesa alisema pesa ndizo zinatumika kununua uongozi. Ukiangalia kijana anapotoka chuo kikuu hana pesa za kuwahonga ama kuwanunulia peremende wapiga kura. Katika desturi kina mama hawana mashamba hapa, kwa hivyo hawezi tumia lile shamba ili kupata pesa ya kununua wapigaji kura. Kwa hivyo ni jambo la maana sana kupitisha sheria ambayo itawahusisha vijana ama kuwawezesha vijana na kina mama kuhusika kwenye sheria. Na hili sio jambo ambalo Kenya inajaribu kufanya kwa mara ya kwanza dunia nzima. Hili jambo limefanywa kwenye nchi zingine. Na ukiangalia vile nchi zingine zimefanya, sio ati wanatumia sayansi kubwa. Kuna ile kitu tunaita mixed member representation. Ukiangalia ukisoma hiyo utaelewa vile tunaweza kuwa na ile two gender parity ama asilimia tatu bila kubadilisha katiba ama bila kuwaleta watu wengi kama vile profesa anavyosema. Ukiongeza viongozi pale watakuwa wao wenyewe ndio wanajifaidi, kwa sababu ukiangalia hata wale sisi tunachagua wale watu ambao tumechagua watu wakilishe ama wakati wa Moi, wakati ulikuwa mnasema yeye Katana Ngala ametoka Mwamba wa Pwani, kwa hivyo watu wa Pwani yeye ni waziri na sisi tunafaidi. Ole Ntimama alitoka Narok, kwa hivyo watu wa Narok wanafaidika. Mwingine alitoka sehemu hii, Zakari Yonyonga alitoka Kisii, Wakisii wametambulikana na serikali. Hiyo huo ni uongo mtupu. Profesa aligusia jambo lingine la maana sana la kugatua ukabila. Unaona kwamba kama ni kule Pwani ama kama ni Pwani kama Mombasa kuna jamii tofauti tofauti. Unaona kwamba watu ambao wanatoa kasi kwenye ile serikali ya ugatuzi ni watu wa ukoo fulani. Unajua kuna ukoo na ukabila. Ukienda Narok jambo shida ni ile ile. Kuna pia kugatua ufisadi. Unaona? Serikali kuu ikihusishwa kwenye ufisadi ama viongozi ambao wanatutawala wanapojihusisha na ukabila na ufisadi, governor na ma MCA hata wanaona ikiwa wale wako kule juu wanakula, hata sisi tuna ile haki ya kula. Na unaona Wakenya mara kwa mara wanasema kila mtu ni mwizi. Ukitaja ufisadi hata wewe mwenye ujaiba kitu unasemekana hata wewe ni mwizi. Kwa hivyo acha kuzungumzia jambo hili la wizi, kwa sababu sisi wote ni wezi. Na commercializing, ile tunaita commercialization of politics, siasa zimekuwa ni biashara. Ukiwa una capital, ile capital, political capital, huwezi kushinda kitu chochote. Na ndivyo unaona watu wenye maarifa, watu ambao wana roho safi. Kuna mwandishi mmoja wa kitabu aliandika akasema wale ambao wana sura nzuri hawajasaliwa ama wale wasafi, the beautiful ones are not yet born. The beautiful ones hapa si ni wale wana sura nzuri ukiwaangalia, ni wale watu ambao wana roho nzuri ya kuongoza wananchi ili wananchi waweze kujikimu na wapate maendeleo endelevu. Mpa, naona muda unazidi kuyoyoma, tumesalia na dakika kama moja hivi. Labda kwa haraka haraka kwako Profesa Halim Shauri, je, unaona kwamba BBI sasa labda pengine ndio suluhu ya matatizo ambayo tuko nayo, pengine ndio suluhu ya kusimamisha vita vya kisiasa ambavyo vinashuhudiwa katika kila uchaguzi? Unaona ndio suluhu ya kutatua ama kuleta ujumuishaji katika kila jambo, ndio suluhu ya kutatua masuala ya ufisadi katika taifa letu la Kenya? Kwa haraka haraka, naona muda ndio umeyoyoma. Kwa haraka haraka na kwa ufupi na moja kwa moja,
BBI si suluhu ya ethnic antagonism. Kwa sababu makabila bado yanaitana maneno na majina. Hata kama sura hiyo imejadiliwa katika BBI report, lakini haikupewa uzito kuliko ile ya kisiasa ya kugawanya vyeo. BBI, swala la divisive election, BBI haikulipa uzito kwamba hili swala lishughulikiwe. Suluhu yao ni kupanua tu uongozi. Hiyo ndio suluhu ya BBI. Na watu hawapigani kwa sababu ya kupanua uongozi. Hata ukipanua, Kenya ina makabila zaidi ya 43. Hata ukipanua, wangapi watakuwa ma deputy prime minister. Ukiangalia ile arithmetic pale, unaiona ni makabila makubwa, ndio yamejiwekea viti pale. Na hata ukiwaone wale viongozi wao, wa makabila makubwa, utaona wamejiweka pale mbele mbele ya BBI. Kwa sababu wao wanajua, wamepata kipande kikubwa cha keki, kuliko wa Kenya wengine walio wengi. La mwisho ni kwamba, Kenya ina swala la impunity. Impunity BBI haikugusia suluhu ya maana. Kwa hivyo masuala matatu mazito ya kuweza kuleta umoja ya Wakenya kwenye BBI: ethnic antagonism and competition, swala la divisive election, swala la national impunity ya Wakenya, ni masuala yenye hayakujadiliwa. Na mimi nataka kusema hivi, BBI is not a constitutional moment. BBI is a political moment. Look at the timing, 2022. That is my end remark. Thank you. Asante sana, Professor Halim. Halim Shauri, labda kwa kauli yako ya mwisho, labda kwa Kenya na sasa kwa Kenya, kwa sababu tusikiza. Na halo, ni kama tumekupoteza. Halo, na ni mimi ama ni ndugu Lempa? Mimi kauli yangu ya mwisho ni kusema kwamba BBI is not a constitutional moment, but BBI is a political moment. The timing shows it all. 2022, that's where the game is being played. Hapo ndo mchezo unachezewa hapo. Watu waendelee kuwa mamlakani, kwa sababu kama wa mawaziri watatoka bungeni, basi hiyo ni nafasi ya kina Mvurya na kina Joho na kina Kingi, wenye wamemaliza miaka yao 10, waende wakasimamie ubunge, warudi wakawa mawaziri, waendelee. Hiyo ni nafasi ya wengine, wawe ma prime minister na ma deputy, waendelee. Kwa hivyo BBI ina lengo lake. Wakati tunaambiwa tuipeleke mbele, tuipelekeni mbele, lakini si swala la katiba. Katiba haina shida, na katiba haijatubwaga. Katiba ni nzuri kabisa. Tuipe katiba upeo na nafasi ili tuweze kuhitimisha yale malengo ya katiba yetu. Asante. Jambo la langu la mwisho ni kusema kwamba ukiangalia watu ambao wanaunga mkono BBI, kuna wale wanalenga vyeo. Na pia ukiangalia wale wanaoipinga BBI, kuna wale kama Professor na Lempa wanaipinga kwa sababu hao, kwa sababu ya ule uzuri ama kuilinda katiba. Lakini kuna pia wale wanaoipinga kwa sababu ya kisiasa, ili waoneshe ubabe wao wa kisiasa. Kwa hivyo inatakikana ieleweke kwamba si mtu yeyote ambaye anaipinga BBI ambaye ako kwenye mrengo fulani wa kisiasa. Kuna wale wanapinga BBI kwa sababu ya mapenzi yao na katiba ambayo iliyoko. Na kuna wale wanafanya hivi kisheria ili wawabwage wengine, ndivyo wakiwabwaga wengine 2022 aseme, si mnaona vile tuliwafanya kwenye kura ya maoni. Hayo ndio, huo ndio usemi wangu wa mwisho. Nadhani tumempoteza moderator. tumempoteza moderator. Sisi lakini
Sisi tunaweza endelea kupiga gumzo letu. Moderator amepotea. Lakini nafikiria ujumbe tumeufikisha kwa Wakenya na nafikiria ni Wakenya wenyewe watafanya maamuzi kama wanataka kuchagua maendeleo endelevu kama wanataka kuchagua siasa. Nafikiri zile kadi zote ziko nje na wanasiasa wanazicheza wazi zikionekana. Kwa sababu kama ni swala la katiba na ni swala la kuleta natija kwa Wakenya, basi si swala la kutaka lazima watu wapewe peremende ndio walishughulikie. Lakini ujue wakati kiongozi wako anapewa peremende, jiulize wewe unapewa nini. Hapo ndio sasa kuna changamoto kubwa. Lakini mimi naona katiba yetu ni nzuri na katiba yetu tuendelee kuilinda na kuweza kuona hatima ya katiba hii nzuri yenye ulimwengu mzima inashabikia kwamba katiba ni nzuri, lakini sisi wenyewe wa Kenya tunalia kwamba hii katiba ina changamoto. Profesa, nipe namba yako ya simu. 07 21 51 51 66 66 71 71. Bila shaka nitakupigia. Unaona, katika maisha ya kawaida kuna wale wanachukulia hii ni mashindano ya kisiasa, unaona? Lakini kuna yule mtu kama wewe profesa, unasikia hii ni jambo mbaya na wanaweza kukutumia wewe ama kusema unaona hata profesa anapinga na wanasema hivyo kwa sababu ya sababu zao za kibinafsi kisiasa, kama hawa wanajiita mahasala. Watu ambao wamekuwa kwenye serikali kutoka wao ndio wamezitengeneza hizi tabaka, si unajua? Mtu amekuwa kwenye serikali kutoka alipo graduate kutoka chuo kikuu, hakuna ile biashara tunajua amefanya. Amekuwa kwenye hii madynasties, ameunga mkono Moi, ameunga sivi nani. Hawa walikuwa wamenipigia wananiambia wametolewa, kwa hivyo imeisha. Lakini sasa sisi tunazungumza mambo yetu sasa. Sisi tunazungumza mambo yetu sasa hapa. Sasa nafikiria ni muhimu watu waweze kutofautisha venye unasema. Kwa sababu watu wengi hawatofautishi venye unasema. Watu wengi wanashabikia tu kambi hii na kambi hii. Na pia unaona chaguzi mbili ambazo zilizopita, ile ya 2013 and 2017. Mimi mwenyewe nilikuwa nampigia kura yule jamaa anaitwa Abubadida. Kwa sababu nilikuwa na huyu ni mwalimu wa kawaida, ametoka staff room, anataka kuwa rais. Na usemi wake ulikuwa unanifurahisha. Si unaona? Sisi tumekuwa tukiwachagua wale watu wa chini. Lakini Ruto amekuja amenunua hiyo. Hawa wanasema tutoke tuongee kwa simu kwa sababu bado tuna watu bado wanasikiza. Haya, atakutafuta. Nipigie tuzungumze. Tutatafutana. Haya, asante.